Promova TV, a home of testimonies. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji wa Promova TV. Karibu sana siku nyingine, wasaa mwingine mzuri kabisa kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi kinachojulikana kama Salam za mwisho wa mwezi kutoka Promova TV. Ni kipindi kinaitwa Salam za Promova TV, na ambazo kimsingi huwa zinakuja mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo karibu sana. Ni kipindi cha salam, kikubwa zaidi tunasema tu ni kipindi cha Salam za Promova TV. Na siku ya leo inakuwa ni mwanzo wa mwezi wa 4, Aprili 2026, lakini pia inakuwa ni mwisho wa mwezi wa 3, mwisho wa mwezi March. Kwa hiyo kama unaangalia hapo, ujue kabisa ni kipindi ambacho kimeluka kwenye tarehe hizo, mwisho wa mwezi wa 3 na mwanzo wa mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kama unaangalia ikiwa ni tofauti na tarehe hizo, pia barikiwa tu, kwa sababu yote hii ni kwa utukufu wa Mungu, na naamini kile ambacho utakisikia hapa kitakubariki sana sana. Mimi ni Jackton Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, nikimaanisha director wangu kwenye picha na sauti, yeye anajulikana kama Benedicto Magumba. Kipindi hiki huwa tunakuja hapa kwa ajili ya kusalimiana, kwanza kujuliana hali, unaendeleaje, uko vipi, na sisi je, tunaendelea vipi. Basi nikwambie kwamba kutoka kwetu Promova TV na timu nzima hatujambo, tuko salama kabisa, na Kristo Yesu anaendelea kutusimamia vizuri kabisa. Tunashukuru Mungu, tu buheri wa afya. Hofu ni kwako tu wewe mtazamaji na msikilizaji, lakini nina matumaini kwamba kwa kuwa umepata nafasi ya kutuona ama kutusikiliza wasaa huu, basi yamkini utakuwa hujambo. Karibu sana. Na kwenye kipindi hiki salamu hizi huwa zinaenda sambamba pia na kukupatia ripoti ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia hapa Promova TV, yatakayoendelea, yatakayofanyika, yaliyofanyika, kampeni zetu mbalimbali, huwa tunakuletea pia mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa ujumla wake utakwenda kuyasikia. Kwa wewe ambaye umewahi kuona kipindi hiki, bila shaka unafahamu, lakini kwa wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza leo unakiona kipindi hiki ama kukisikia kipindi hiki, basi hayo ndio yale mambo ambayo utakwenda kuyasikia kupitia Promova TV. Na tukiwa tunaanza, huwa tunapenda pia kukueleza kwanza kuhusiana na familia yetu ya Promova TV, nikimaanisha subscribers. Wameongezeka, wamepungua, kimsingi huwa wanaongezeka. Kwa hiyo kama we ni mgeni, ni kwa mara ya kwanza unaanza kuitazama Promova TV na umebonyeza lile neno subscribe, tunakushukuru sana. Umekuwa mwanachama wetu na tunakupongeza na tunakushukuru kwa hatua kubwa ya kuweza kuungana nasi kwenye familia yetu kubwa kabisa Promova TV. Mpaka tunaingia mitamboni hapa, familia imefikia watu wasiopungua milioni. Okay, tutafika milioni siku moja. Of course kwenye viewers tunao zaidi ya milioni 7 viewers, lakini inamaanisha subscribers kwenye familia hapa. Nagusia subscribers tulionao ni 2,09,400 mpaka tunaingia mitamboni hapa, kutoka 2,07,000 kama na 800 hivi ya mwezi wa pili, wakati tunaingia mwezi wa 3. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo kama 2,000 kuelekea 3,000 hivi ni wanafamilia wapya. Tunashukuru sana kwa wale ambao wameweza kuungana nasi, na kwa hiyo tunaelekea 2,10,000, baadaye tutaelekea 2,50,000, 300,000 na kuendelea. Tunatamani sana tufike milioni na zaidi ya milioni 10 na kuendelea huko. Unafanyaje sasa ili na wewe mwanachama hapo? Ni rahisi sana. Hakikisha tu unabonyeza lile neno limeandikwa subscribe. Yaani kwenye TV yako hapo utakuta kuna neno limeandikwa subscribe. Kwa hiyo ukigusa hilo, moja kwa moja tayari unakuwa ni subscriber wetu, yani mfuatiliaji. Umejiunga, umekubali kuweza kupata kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia Promova TV. Taarifa zote ambazo zinaendelea tutakuwa tunakuletea hapa, lazima utazipata. Video mpya tukiweka utapata, tukiweka picha, tukifanya chochote
utakuwa unakipata. Lakini kama unakuja tu na kuondoka bila kugusa hilo neno, basi utakuwa kuna vitu vinakupita. Kuna mwingine aliniuliza, mbona kama siku hizi Promova TV siwaonioni sana, siku nyingi siwaoni, mmepunguza kasi? Na mimi nikamwambia kasi yetu iko pale pale, na tunaendelea kuweka video mpya kila siku, na mambo ni mapya kila siku, mambo mazuri. Na nilivyoangalia zaidi nikakuta kumbe yeye ni anafuatilia na kuondoka, hajawahi kusubscribe na hajabonyeza alama ya kengele pale. Kwa hiyo kuna vitu vinampita. Sasa isiwe na kwako pia, na wewe hakikisha umesubscribe, lakini pia umegusa ile alama ya kengele, ile ya notification, ili uendelee kupata taarifa mpya tunazozileta hapa. Lakini pia ulike. Ukigusa neno ile alama ya like, inakuwa inasababisha video ziende kwa watu wengi zaidi, video zetu ziwafikie watu wengi zaidi. Lakini pia inakuwa inasaidia pia wewe kama mwanafamilia kuwa karibu zaidi. Yes, kwa maana kwamba hata ikija video yoyote ile kutoka kwetu haitakupita, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, mwanamemba nambari 1. Kwa hiyo fanya hivyo. Video zetu zote, ukiona video una like hapo, unaendelea kuangalia, lakini pia una share kwa watu wengi hapo, sambaza kwa ndugu jamaa na marafiki hapo, na inakuwa nzuri. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kucomment. Yaani unatoa maoni yako hapo. Kuna kitu hakijaenda sawa, una swali, una maoni, mapendekezo, unatuandikia hapo kwenye ujumbe sehemu kwenye uwanja wa kucomment hapo, nasi tutapitia ujumbe wako mfupi hapo, na itakuwa baraka sana. Haya, kabla hatujasonga mbele sana kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, ningependa nianze na hizi salamu kutoka kwetu Promova TV. Mwezi wa 3 huu ambao umeisha, tunavyoingia mwezi wa 4, umekuwa ni mwezi ambao umekuwa na mambo mengi sana, mengi mazuri ya kupendeza kwa utukufu wa Mungu, na mengine pia mabaya ambayo yameweza kutokea. Nitaanza na mazuri. Habari njema ni kwamba tumekuwa Mweda ni Mozambique. Kule tumekuweko na tulikuwa na huduma kubwa sana kule, na tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Amieli Katekela, na kwa neema ya Mungu tumeweza kufanya mkutano kule, semina ya siku zisizopungua 3, na tulikuwepo kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 3. Tulikuwa na mkutano pale Mozambiki. Wewe ambaye hujaona, hebu hakikisha unafuatilia. Kama unakosa, basi nitafute kwenye WhatsApp, tutakutumia linki hapo uweze kuona kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo imekuwa baraka sana kutoka kule, na tulikuwa tumeitisha michango, watu watume sadaka kwa ajili ya kutuwezesha kufika kule. Tunashukuru sana kwa mwitikio. Watu mmefanya hivyo, mmetuma sadaka zenu, mmetuma fedha, zimetuwezesha. Tumeenda, tumerudi. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumefika na tumerudi kupitia sadaka yako tu wewe ambaye umetuma, kwa sababu tulikwambia kwamba wale watu wa kule Mweda wao watatuwezesha sehemu ya kufika pale kwa ajili ya kuhubiri na injili ifanyike pale, turudi na makazi, malazi walitupatia hivyo, lakini masuala ya usafiri nini tulijigharamia wenyewe. Kwa hiyo tulitoa wapi fedha? Ni kupitia sadaka yako wewe ambayo ulituma. Imefanyika baraka na imetufaa sana. Tumeenda, tumerudi, tumekula, tumekunywa, tumelala. Utukufu ni kwa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema asante kwa niaba ya timu nzima ya Promova TV, kwa niaba ya mchungaji Amieli Katekela, na kwa niaba ya kanisa takatifu la Yesu Kristo kule Mozambiki, Mweda. Tunashukuru sana wewe ambao umeweza kushiriki kwa namna yoyote, kwa sadaka, kwa mchango, kwa maombi, vyovyote vile ambavyo umeshiriki. Mungu akubariki sana. Hilo nilitamani niligusie kabla tujaendelea. Lakini kwa taarifa mbaya ni kwamba tulikuletea, kama unafuatilia Promova TV, tulikuletea taarifa moja kwamba tulipata changamoto kidogo kwenye ofisi yetu hii ambayo tunarekodia kwa sasa hapa, ambayo ipo katika jiji la Mwanza. Kwenye ofisi yetu ya Mwanza tulipata changamoto, tukapata uvamizi. Kuna vibaka walivunja dirisha, wakaingia ndani, wakaiba vitu vingi tu vyenye thamani kubwa sana. Nilikuwa tunajaribu kupiga mahesabu hapo, ni sio chini ya milioni 3.4 hivi ambazo ziliweza kupotea kutokana na wizi ambao uliweza kufanyika.
wizi wa vifaa, lakini sasa kuna uharibifu ambao umefanyika wa jengo pia. Vingine hatujapigia hata gharama, lakini kuna vile vitu, vifaa, PC, sijui kamera, vitu gani viliweza kupotea hapo. Tunashukuru Mungu pia. Kwa hiyo ilikuwa ni taarifa mbaya tulikuletea wakati tunaendelea na ziara kule. Wao pia walikuwa wanaendelea na ziara ya kututembelea, kutuibia hapa, lakini tunashukuru Mungu kwa neema ya Mungu. Vitu havikuibiwa vyote, ndio maana unaona leo tunaendelea hapa, tunaonekana ni kwa neema ya Mungu. Kuna vitu vilibaki vingine, lakini vingine vilipotea. Kwa nashukuru sana, tulitoa taarifa hiyo. Nashukuru wale ambao walituma salamu za pole, wako wengi sana mlituma salamu za pole, tumezipokea. Na wengine hawakuishia kutuma salamu tu za pole, walituma hadi fedha. Kuna mtu mmoja alituma fedha kwa ajili ya kusema kwamba jamani, poleni kwa mlipopoteza hapo, basi hii iwafae japo kitu kidogo kifanyike hapo. Kwa hiyo tunashukuru. Kuna mtu mmoja alituma japo hajataka tumtaje jina, lakini tunashukuru kwa mchango wake. Na wengine waliahidi kwamba mwisho wa mwezi, sasa ndio huu mwisho wa mwezi na tunaanza mwezi mwingine, waliahidi kwamba watatuma kwa ajili ya japo kutusaidia, kututia moyo na pale ambapo tumepoteza. Kuna vingine ambavyo vilipotea haviwezekani kurudishwa. Lakini kuna vingine ambavyo vilipotea vinawezekana kupitia fedha, ikipatikana vinarudi. Lakini vingine vimepotea. Hiyo huwa inatokea, lakini yote tunamwachia Mungu, ni kwa neema na utukufu wake. Hivyo ni vitu ambavyo nilitaka nikwambie kabla hatujasonga mbele zaidi kwenye kipindi hiki. Wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Promova TV, ili uweze kufahamu hilo. Na sasa basi, wacha tuendelee mbele kwenye salamu zetu za mwisho wa mwezi, ama salamu za Promova TV mwanzo wa mwezi. Kati ya vitu ambavyo huwa tunavigusia pia ni kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kampeni ya kujenga makanisa tumeendelea nayo. Tunashukuru Mungu kwamba imekuwa ni kampeni endelevu na ni kampeni kubwa. Tumefika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kujenga makanisa: Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Kigoma, mpaka nje ya nchi. Tumefika Mozambiki, kama hivyo. Tumefika pia maeneo kama Kongo, tumefika pia na Bujumbura kule Burundi na maeneo mengine kwa ajili ya hii kampeni. Na sisi tunachangisha hapa, tunakusanya michango, fedha ambazo tunapeleka kwa watumishi ambao wana uhitaji wa kujenga makanisa. Mahitaji ni mengi na wachungaji ni wengi ambao wanahitaji, lakini sisi kupitia chombo hiki cha habari tunakusanya fedha na tunaendelea na hiyo kampeni, na tunawafikia yale makanisa ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, au yale mapya ambayo tunayapata kwa neema ya Mungu tu kupitia hivi tunafika hivyo. Kwa hiyo kampeni hii imekuwa ipo na ni endelevu, na ningependa nitoe ripoti ya mwezi March, kile ambacho kimepatikana mpaka tunaingia mwezi April. Jumla ya fedha za Kitanzania 1,167,000 imepatikana. 1,167,400 imepatikana kutoka kwenye 136,000 ya mwezi Februari. Kwa hiyo ni hatua kubwa imepatikana hapo. Tunashukuru Mungu kwa wewe ambaye umeendelea kutuma sadaka yako. Mchango wako ni muhimu sana. Hakuna fedha ndogo. Fedha yoyote ambayo umeitoa, amini kwamba imefanyika baraka na tumeipokea, na itafanya kazi ya kujenga makanisa. Na wewe ambaye unatamani sana kujenga makanisa, lakini pengine umewahi kuvunjika moyo kwa sababu ya watumishi ambao unashirikiana nao kujenga, kumekuwa na janja, ama umekuwa hauamini moja kwa moja, unahofia. Najua kuna watu wengi sana wako nje ya Afrika wanatamani kujenga makanisa Afrika, lakini wamevunjika moyo kwa sababu ya kupigwa, kuibiwa, kwa kutapeliwa na wale ambao wanajiita watumishi wa Mungu, lakini wanawatapeli na hivyo. Lakini sasa hebu shiriki kupitia kampeni hii ya Promova TV ya kujenga makanisa. Tutaifanya kazi hii na tunaendelea kuifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Kwa hiyo kutuma sadaka yako, wewe amini kwamba inajenga makanisa. Na uzuri ni kwamba tunakuletea ripoti na tunakuonesha yale makanisa ambayo tunayatembelea, tunayajenga. Kwa hiyo usisite kuendelea kufanya hivyo, na Mungu akubariki sana. Uwe unatoa wakati wowote ambapo unapata fedha, ama mwisho wa mwezi, ama kila mwaka, ni wewe mwenyewe kulingana na vile ambavyo umeguswa. Na hakuna kiwango kumbuka hivyo. Pesa yoyote tu ile inatumika
inasaidia kujenga makanisa. Kwa hiyo hakuna kiwango, hakuna limiti, lakini pia hakuna muda kwamba ni lazima baada ya muda fulani. Ni wewe tu mwenyewe, ukiguswa unatuma mchango wako, nasi tunaendelea na kampeni hii ya kujenga makanisa. Kwa hiyo asante sana wewe ambaye umewahi kushiriki, na wewe ambaye unatamani kushiriki, karibu sana. Sisi tutaendelea kukuonesha pale ambapo tumefikia kwenye hii kampeni. Kuna makanisa mengi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa, tutapeleka fedha hizo huko. Inaweza kuonekana ni ndogo, ni kweli kuna muda inakuwa ni ndogo sana kama hivyo, makanisa ni mengi, uhitaji ni mkubwa, lakini fedha bado ni ndogo. Kwa hiyo hebu usije ukachukulia poa shilingi 100, shilingi 5, shilingi 10, laki moja, laki mbili yako ukaona ni ndogo, ama ukaona kwamba umewahi kujenga kwenu huko, umejenga wapi, umechangia wapi, ukaona inatosha. Hebu shiriki baraka hizi. Kila madhabahu ina baraka zake. Wewe jaribu pia hii madhabahu ya Promova TV kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa, na hakika utabarikiwa. Usichoke, usiache. Tuma fedha zako, Mungu akubariki sana. Namba za kutuma ni hizi hapa. M-Pesa Tanzania, hii ni Vodacom M-Pesa Tanzania, ni kujumulisha 255762841734. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, kujumulisha 255762841734. Lakini pia tunayo Safaricom M-Pesa Kenya, namba ya Kenya, ambayo yenyewe ni kujumulisha 2541138444735, kujumulisha 2541138444735. Namba zote hizi zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Lakini pia unaweza ukatumia nambari hizo kwenye WhatsApp kuwasiliana nasi, na tutakupatia maelekezo kama unataka namba nyingine ambazo pengine kwa utume kwa njia ya bank ama kutumia nambari mitandao mingine. Wewe tumia tu hizo nambari zetu za simu, alafu tutakupatia namba nyingine. Kwa hiyo popote pale ulipo, kuna uwezekano wa kutuma fedha yako na ikatufikia, ikafanya kazi iliyokusudiwa. Barikiwa sana. Tumetembelea makanisa mengi sana, mpaka tunavyoingia mwezi huu wa 4 kuna makanisa ambayo tumesha tembelea na mengine tunaendelea kuyatembelea. Lakini kuna lile kanisa moja liko kule Sengerema, tulikueleza kuhusu kanisa lile ambapo tulianzisha. Kuna mtumishi alitoa kiwanja cha sadaka pale, tukaanza ujenzi wa kujenga kanisa, madhabahu ya Bwana kwa ajili ya injili ya utakatifu, ikiwa ni shauku kubwa sana ya watu wengi maeneo ya Sengerema pale Mwanza Sengerema, na tumeweka kanisa pale, lakini bado hatujapata mchango. Watu hawajatoa sadaka ambazo ni specifically kwa ajili ya lile kanisa. Japokuwa kuna hizi zinatolewa za kwa ujumla, lakini kwa moja kwa moja kwamba ifanyike baraka kwa ajili ya lile kanisa tunaona bado, lakini tunaendelea kuamini kwamba utaguswa na utatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hilo kanisa. Mungu akubariki sana. Kule Shilabela Misungwi kule nilikwambia kuna kanisa la mtumishi mmoja pale, tulimtembelea na tukakuonesha hali ya lile kanisa, na yeye anaendelea na ujenzi, na kuna watu wawili waliweza kutuma fedha kwa ajili ya lile kanisa, yani maalum kabisa ziende pale kwa lile kanisa, na mbarikiwe sana nyinyi ambao mmefanya hivyo. Lakini pia tulienda kule Lumonge Burundi. Tumekwambia pia tunavuka boda tulienda Burundi kule. Kuna lile kanisa ambalo kwa kweli tulikuonesha jinsi ambavyo wamefikia, wamejenga kanisa kubwa hazi ya gorofa, na tukakwambia jamani, tuwashike mkono ili waweze kukamilisha injili ihubiriwe mahali pale, na watu waliahidi kwamba watatuma fedha zao. Tunasubiri hizo fedha kwa sababu bado hatujaona michango hiyo, lakini kwa neema ya Mungu tunaamini kwamba fedha hiyo itapatikana. Kwa hiyo endelea kutuma fedha yako. Mungu akubariki sana. Karagwe Kagera ni moja ya maeneo ambayo tumeyatembelea kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa mpaka tunaingia mitamboni hapa siku ya leo. Kama unafuatilia, bila shaka unakumbuka, uliona taarifa kutoka kule Karagwe. Kuna kanisa la watumishi wa Mungu ambao wao ni wafuatiliaji wazuri wa Promova TV, na wanafuatilia pia swala la injili ya utakatifu, wanafuatilia kwa karibu sana. Sasa walikuwa kwenye kanisa moja la Kipentekoste, mchungaji pamoja na washirika kama 4 hivi walifukuzwa kwenye lile kanisa
kwa sababu ya kufuata misingi ya injili hiyo ya utakatifu, kuacha mapambo na kukataa masuala ya Christmas na vitu vingine vingi. Tumeshakuletea video hiyo, kama hujaiona hebu ifuatilie. Walieleza kwa undani zaidi kitu gani kilitokea mpaka wakafukuzwa pale kanisani, na sasa hitaji lao kubwa, tamanio kubwa ni waweze kupata kanisa la kuabudia, kwa sababu kwa sasa hawana kanisa na wanaabudia nyumbani. Kwa hiyo tuliwatembelea na tukawaahidi kwamba tutaendelea kuja ili kuendelea kujenga kanisa mahali pale, na tumeshafanya tathmini ya ujenzi pale, gharama za awali tumeshazipata, lakini sasa fedha ndiyo bado imekuwa changamoto. Ndio maana tunakuomba kupitia kampeni yetu ya kujenga makanisa ufanyike baraka, uweze kutuma fedha ili tuanze kujenga lile kanisa. Sio lile tu, kuna kanisa lingine pia tulilitembelea huko Karagwe huko. Tulitembelea pia kanisa lingine, mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pia yeye anaendelea, jengo lipo na kanisa lipo, lakini matamanio yake ni kupata eneo la kudumu, kwa sababu lile eneo sio la kwao, kupata eneo la kudumu na ujenzi uendelee. Kwa hiyo kutoka kule Karagwe, Kagera, tulikuletea makanisa kama mawili hivi ambayo yanahitaji support ya ujenzi, tulikuonesha. Kwa hiyo usisite kuendelea kutuma sadaka yako ili tuweze kujenga hayo makanisa. Tunaamini tutayajenga hayo makanisa, tunaamini hivyo. Kwa hiyo sisi Jenga Makanisa na Promova TV kwa ujumla tutaendelea kukuletea taarifa ya kile ambacho kinaendelea katika ujenzi wa hayo makanisa. Wewe endelea tu kukaa karibu na Promova TV, tutakuletea taarifa zaidi. Sasa kule Mueda, Mozambiki, kama ambavyo nilianza na taarifa kwamba tuna kanisa ambalo lilitupokea pale na tukafanya injili. Lile kanisa lilituvutia sana. Wana mwaka mmoja, lakini kuna kanisa kubwa limeshaendelea, washirika wako wengi, na tukatamani pia tuwaingize kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa, tuwashike mkono kwa hatua waliofikia pale. Kuna historia, kama unafuatilia Promova TV utaona mchungaji kiongozi, kuna mzee wa kanisa pale ambao walitoka kwenye Katoliki, walikuwa ni Katoliki na wakapata neema ya kutoka kule. Mmoja, yeye mchungaji alikuwa ni katekista, lakini alivyopata neema ya kutoka kule, mwisho wa siku wakapata kibali cha kuanzisha kanisa. Wameanzisha kanisa, hata mwaka hujaisha waliondoka kama watu 70 hivi, wakaanzisha kanisa na linaendelea. Wengine wakakimbia, wengine wakaogopa, lakini linaendelea kanisa. Tukatamani sana tuweze kuwashika mkono kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kwa hiyo kama ukiguswa kwa namna yoyote, unataka kutuma sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa lile kanisa, unakaribishwa sana. Tusisahau pia makanisa ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kwa mara zote kuanzia mwaka uliopita na mwaka huu tunaendelea nayo. Tulianza nayo lakini hayajakamilika. Yaani kuna makanisa ambayo tulianza nayo kwenye kampeni hayajakamilika. Mfano ni kanisa kutoka kule Bunda Tarime, tulikuonesha kuna makanisa kama 3 hivi yanahitaji support. Tulipeleka tu michango yetu ambayo tumeipata hapa kwenye kampeni, lakini bado wanahitaji kukamilisha yale makanisa. Kuna kanisa pia pale Isandura Magu, mtumishi mmoja wa kanisa la IEAGT tulimtembelea. Yeye ana kanisa pale, lilizuliwa na upepo kwenye mvua na wana mahitaji mengi, ujenzi pamoja na vitendea kazi pale, vifaa vya muziki, viti na mambo mengi. Pia tuna deni kwao pale kwa ajili ya kufanya jambo. Lakini sasa kuna kanisa lingine ambalo liko kule Ngunga, Simiu. Ili sasa linaelekea, sasa huu ni mwaka wa 3 tangu tumelionesha hili kanisa. Na mpaka sasa limekwama upande wa paa, halijaezekwa mpaka sasa hivi. Na kwa hiyo tunatamani tuweze kulikamilisha lile kanisa, kwa sababu wamefikia kwenye renta. Basi tunaamini palipobaki ni padogo. Wao walikuwa wanaabudia kabisa chini ya mwembe, lakini tulipofika pale tukaonesha na tukakuahidi kwamba tutaendelea kukuletea ripoti tukuoneshe. Lakini sasa hatujaendelea kukuonesha kwa sababu tumekwama kwenye fedha. Kwa hiyo tushike mkono ili lile kanisa liweze kujengwa. Hali kadhalika kuna makanisa yanatokea kule Shinyanga pamoja na Shinyanga, mkoa wa Shinyanga kwa ujumla. Hapo tunazungumzia Kahama, Shirabela kule, na
na Kahama, hasa Kahama kuna makanisa kama matatu hivi ya watumishi wa Mungu ambao tulianza nao muda na wao wakiendelea hapa. Tunatamani sana mwezi huu wa 4 tukuoneshe wamefikia wapi, lakini pia bado wanahitaji sana mchango wako, wanahitaji sana kushikwa mkono ili waweze kupiga hatua pale ambapo wamefikia. Kwa hiyo usisite kuendelea kutuma sadaka yako ili tuendelee kujenga makanisa, tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Hii kampeni ni kubwa sana na fedha inahitajika sana. Wachungaji ni wengi sana ambao wanahitaji kujengewa makanisa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hatuna mdhamini, hatuna wafadhili ambao wanatoa fedha. Kwa hiyo wafadhili ni sisi wenyewe ambao tunatazama. Wewe hapo ambao unafuatilia ndio mfadhili mkuu. Kwa hiyo mfadhili usipotoa fedha, mambo pia yanalala, lakini unapotoa fedha, sadaka yako hiyo ndogo, inafanyika baraka kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Sema amina. Sasa basi, namba nimeshakutajia za kujenga makanisa. Nitazirudia baadaye kwa wewe ambaye unahitaji, lakini endelea kufuatilia tu hapa na ni kueleza kuhusiana na Promover Supporters. Hii ni moja kati ya salamu ambayo huwa hatuachi kukwambia. Promover Supporters ni nini? Hii ni umoja wa watu ambao wamekubali kuchangia Promover TV. Unajua kama ambavyo nimekuambia pale mwanzoni kwamba tulivamiwa hapa, kuna vifaa viliibiwa, ofisi ilivunjwa, lakini ukiachilia mbali hivyo, masuala ya utendaji kwa ujumla, safari kwenda hapa na pale, kuna kimsingi sisi tunafanya injili kwa 100%. Kwa hiyo na wale ambao mpo katika shamba la Bwana kufanya kazi ya injili, mnafahamu changamoto ni kubwa sana. Wengine wanakata tamaa kabisa, lakini mimi nikutie moyo wewe mchungaji ambaye unakata tamaa, mwinjilisti, mwalimu, umeshindwa kwa sababu ya kifedha, usikate tamaa, Mungu yupo. Sasa hawa ni watu ambao wamekubali kutushika mkono, kutusupport kila mwezi, kila wakati kwa ajili ya kazi zote zinazoendelea hapa za utendaji. Kwa maana nyingine sio rahisi mara zote tukwambie tunahitaji hiki, lakini kwa ujumla wake tuna mahitaji. Ndio maana huwa tumeweka hii inayoitwa Promover Supporters. Ni group ama kundi la watu ambao wamechagua kutuchangia mara kwa mara. Mara zote ukipata sadaka unatuma, ukipata chochote unatuma kwa ajili ya kutuwezesha sasa kwenye mahitaji mbalimbali. Mahitaji ni mengi, tunahitaji vitu vingi sana, lakini kupitia sadaka yako hiyo ndogo inakuwa inatuwezesha katika masuala yote ya kujiendesha, kujikimu na utendaji kwa ujumla. 260,000 imepatikana mwezi March. Mpaka tunaingia mitamboni hapa kwa mwezi March imepatikana 260,000 kutoka 320,000 ambayo ilipatikana kwenye mwezi Februari. Kwa hiyo imeshuka kidogo, lakini sisi tunashukuru kwa sababu sio chache. Itafanyika baraka, imefanyika baraka. Kuna vitu hatukuwa navyo, kuna vitu tumevipoteza, lakini kupitia hiyo fedha ambayo tunaipata inatuwezesha sana. Kwa hiyo tukuombe sana kutuma sadaka kwa ajili ya kusupport Promover TV kwa ajili ya utendaji wetu. Na mimi ninasema mara zote, hii ni madhabahu kamili kabisa. Kama tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya injili na wewe unatuma kwa ajili ya kusupport injili kupitia Promover TV, Mungu huyu tunayemtumikia hawezi kukuacha kamwe. Kuna watu ambao natamani ungewasikia wakitoa ushuhuda, lakini wanatushuhudia sisi binafsi, ambao Mungu amewaelekeza kwamba hebu jiungamanishe na Promover TV katika sadaka. Tuma sadaka, unapopata toa fedha, unapopata wewe tuma kwa ajili ya Promover TV, na wamepata mafanikio makubwa sana ya kimwili, ya kiroho, kwa ujumla wake wamepata mafanikio makubwa sababu tu ya kujiungamanisha na madhabahu hii ya Promover TV. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unapata fedha, hebu tuma, jaribu, niseme hivyo. Maana hata Mungu mwenyewe ameturuhusu tumjaribu kwenye njia hiyo ya utoaji. Hata sisi tunakuomba jaribu kutoa kwenye Promover TV, kwenye hii madhabahu. Tuma fungu lako la 10, tuma sadaka, tuma michango, support kampeni zetu, alafu uone Mungu atakutendea nini. Amini usiamini, Mungu atatenda jambo kubwa sana kupitia sadaka yako. Asante ambao umeendelea kutuma. Kuna group letu maalum ambalo huko huwa tunatuma report za kila mwezi, kitu gani kimefanyika. Kama unataka kujiunga huko, karibu sana, nitafute kwenye namba za simu
nitakuunga. Lakini hata kama haupo kwenye hilo group, unaweza ukatuma sadaka yako muda wowote, wakati wowote, na ikafanyika baraka. Namba ya simu, tumia namba hizi kwa ajili ya mawasiliano kama unataka kujiunga kwa group ama kutuma fedha yako, sadaka yako kwa ajili ya Promova supporters. Tumia namba M-Pesa Tanzania, Vodacom M-Pesa Tanzania ni 0766 294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, 0766 294335. Vodacom M-Pesa Tanzania. Kama uko nje ya nchi, hakikisha unaanza na 255, yani +255, alafu ndio unaendelea na 766 294335. M-Pesa Tanzania. Lakini pia kuna Safaricom M-Pesa Kenya ambayo nilihitaji, ambayo pia huwa inatumika kwenye kampeni mbalimbali, ikiwemo pia kampeni ya kujenga makanisa. Namba hii ni 011 3844735, 011 3844735. Kwa kwanza na kiunganishi unaanza na +254 kwa sababu hii ni ya Kenya, kwa hiyo unaanza na +254, alafu ndo unakuja na 1138444735. Hiyo ni M-Pesa Safaricom Kenya. Tuna namba nyingine pia, lakini hatuwezi kutaja zote. Tuna akaunti za benki, lakini hatuwezi kuzitaja hapa kwa sababu ya kuokoa muda. Lakini ukitumia tu nambari za simu hizo, tukiwasiliana, basi tutakutumia namba nyingine ukihitaji. Kuna namba ya Airtel Money pia inatumika, ambayo ni kujumlisha 255784074462, kujumlisha 255784074462. Hiyo ni Airtel Money Tanzania. Lakini tuna mitandao mingi mbalimbali, hatuwezi kutaja yote. Wewe tumia hizi namba, omba kama unataka kutuma kupitia mtandao mwingine, basi wewe tuombe namba kupitia kwenye mawasiliano yetu hapo, tuwasiliane, alafu tutakupatia njia sahihi. Kwa hiyo asante sana wewe ambao umetuma fedha zako, na endelea kutuma, endelea kutoa sadaka yako. Mungu akubariki sana kwa kujiungamanisha na sisi, nasi tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Tunaamini tunapobarikiwa sisi, na wewe pia unabarikiwa. Mungu hata kuacha. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika wakati tunamalizia hapa kwenye salamu zetu. Natamani ni kueleze mambo ambayo yamefanyika na mengine ambayo tunategemea kuyafanya, ziara na vitu kama hivyo. Kuna vipindi vipya vya ushuhuda, bila shaka umeviona. Kuna vipindi vya live, mafundisho umeyaona hapa, na ziara mbalimbali tumefanya kama ile ya Mueda Mozambiki nimekueleza tayari. Lakini tumekuwa pia na vipindi vya live na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa mchungaji Timos Paulo. Tulikuwa kule Singida Kinampundu, tumerusha kule, kulikuwa na semina inaendelea, na umeona zile video na nyingine zinaendelea kuja hapo, utaona pia. Na mwezi huu wa 4 pia nategemea pia kuwa na mkutano mwingine kule kule Singida. Kwa hiyo utatuona tena kupitia hapa Promova TV tukirusha ule mkutano. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Lakini pia tumekuwa na ziara ambayo tumeifanya, hiyo nimekwisha kueleza, kule Mozambiki, hiyo tayari. Na pia swala la wizi nikakueleza jinsi ambavyo tulivamiwa, hiyo tayari. Lakini vitu ambavyo vimefanyika tunategemea kuvifanya. Kabla ya kueleza vile ambavyo tunategemea ziara, kati ya vitu ambavyo tulivifanya na vipo hapa ni kile ambacho tumekifanya kule Mozambiki. Kuna mkutano mkubwa sana ambao ulifanyika pale. Mimi nikusisitize sana, kama haujaona hizi video, hebu tutafute, tuma ujumbe kwenye WhatsApp, hebu tupigie simu, tukutumie link, ama ingia tu Promova TV hapo, andika mkutano live, Promova TV live Mozambiki ama Msumbiji, utaona hizo ambao tumevifanya kule, na Mungu atakubariki sana. Sasa tunategemea pia kuwa na ziara kule Arusha, na tunategemea kuwa na ziara pia nimekueleza pia habari za Kinampundu tena kule Singida. Tunategemea pia kuwa na ziara Kenya kuanzia huu mwezi wa 4. Tunategemea pia kuwa na ziara kule Kongo DRC. Kongo pamoja na kule itakuwa ni Baraka pamoja na Uvira.
Baraka na Uvira tunategemea kuwa na huduma kule, tutaenda kule. Kwa hiyo endelea kufuatilia hapo, utafahamu, na watu ambao mko huko mnaweza mkatutafuta. Kuanzia mwezi huu wa 4 tutakuwa huko. Lakini pia Mbeya pamoja na Dar es Salaam tutakuwa na ziara huko. Kwa sasa kuna live inaendelea kule Dodoma na imeisha, of course imeisha. Hii ya Dodoma na mchungaji wa Mungu Amieli Katekela imekamilika. Lakini baada ya hapo pia kutakuwa na hii Pasaka kutakuwa na mkutano kule, na ya mchungaji Katekela atakuwa na mkutano kule Masumbwe kwake kule Geita. Atakuwa na ibada kubwa kabisa. Lakini pia Promova TV tutakuwa huko, na pia tutakuwa Arusha. Kuna seminar pia ya Pasaka inafanyika Arusha. Weka tayari tu utafahamu ni wapi ambapo tutafanyia ziara. Kule Mbeya nimeshakueleza. Dar es Salaam pia tunategemea kufika Dar es Salaam. Lakini pia na vipindi vingine vipya vya ushuhuda vinakuja. Utaona vipindi vipya, utaona pia kuhusiana na mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili yako mtazamaji wetu wa Promova TV. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kukaa karibu na Promova TV, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuja. Wakati tunamaliza hapa, ningependa ni kukumbushe kitu ambacho tumekianza mwezi huu wa 3 kwenda huu mwezi wa 4 sasa. Tumetambulisha kampeni mpya kabisa ambayo hatujawahi kuifanya, na ni kwa mara ya kwanza tumeitambulisha, na hata ukiangalia kwenye video zetu utaona matangazo hayo yakionyesha kuhusu hiyo kampeni yetu. Ni kampeni ya kununua usafiri kwa ajili ya huduma yetu ya Promova TV, kuzunguka, kujenga makanisa, ziara mbalimbali. Tumekuwa na changamoto ya usafiri, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipoteza, kuna vifaa vimeharibika kwa sababu ya usafiri. Lakini sasa tumeamua tuanzishe hii kampeni ya kununua usafiri, gari aina ya Toyota Noah, ambapo tumekwisha anza kampeni hiyo. Na kama haujaisikia, basi ndio uisikie katika siku ya leo na kueleza kampeni hiyo tumeianza, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo. Kwa hiyo shiriki sana baraka za kampeni hii. Tuna namba ya benki ambayo unaweza ukachangia kupitia hiyo namba ya benki. Lakini pia tuna namba za simu, M-Pesa ya Tanzania pamoja na M-Pesa ya Kenya, ambazo ni zile ambazo nimezitaja. Naweza nikataja tena, ni 0766, hii ni M-Pesa Tanzania sasa Vodacom, 0766294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na ya Kenya ambayo ni 0113844735, ambayo ni kujumlisha 254 1138444735. Hizo ni namba kwa ajili ya hiyo kampeni. Hebu tuwezeshe hapo. Hii kampeni ni endelevu. Tumeianza mwezi wa 3, tunategemea itaendelea mpaka mwezi wa 6. Itakuwa tunaifunga hiyo kampeni. Kama bado tunaweza tukafika mpaka mwezi wa 9, hatutaenda zaidi ya hapo. Kama itakuwa itashindikana tutaifunga, lakini kwa neema ya Mungu tunaamini itawezekana. Na tayari kuna watu ambao wameshatuma sadaka zao, na wengine wameahidi tunapoanza mwezi huu wa 4 kwamba wataendelea kutuma sadaka zao. Kwa hiyo tunawakumbusha tu kwamba bado tunahitaji, na kampeni ndo kwanza tumeifungua, tunaendelea nayo, na tunahitaji sana support yako, tunahitaji sana sadaka yako. Ubarikiwe sana. Tunafunga hivyo siku ya leo kwenye kipindi hiki cha salamu za Promova TV. Inabidi tufunge hapo kwa namna hiyo, kwa kuweza kumalizia na hiyo kampeni. Kwa hiyo ubarikiwe sana wewe ambao umeweza kufuatilia kipindi hiki cha siku ya leo, tangu ambapo tumeanza mpaka hapa ambapo inabidi tufike tamati katika siku ya leo. Na kipindi hiki nimekwambia kwamba huwa kinakuja kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kipo kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promova TV. Kipindi kingine kama hiki cha salamu za mwisho wa mwezi utakipata tena mwisho wa mwezi huu wa 4, Aprili 2026, au itakuwa mwanzoni kabisa kule kwenye Mei Mosi pale utakiona kipindi hiki. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia Promova TV, na kipindi hiki kitakujia tena wakati mwingine. Tutakutana tena kwenye vipindi vingine vingi. Kuna vipindi vingine vingi hapa katikati, kipindi cha ushuhuda, vipindi vya mahubiri, mahojiano mbalimbali,
kipindi cha dini safi, dini iliyo safi. Ni kipindi kipi ambacho tunaendelea kukisuka, tunaendelea kukiandaa kwa ajili ya wewe mtazamaji wetu. Endelea tu kukaa karibu na sisi kwa sababu kitakuwa baraka sana, na vipindi vingine vingi ambavyo vitaendelea kupitia hapa Promova TV. Kwa hiyo kwa leo mimi nashukuru sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia, na nikuombe tukutane wakati mwingine. Nikutakie siku njema, ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jackton Msafiri, lakini yule ambaye amekaa nyuma ya kamera hapo, director wa picha, sauti zimekaa vizuri kabisa, yeye anafahamika kama Benedicto Magumba. Tukutane wakati mwingine. Kwa leo nasema kwa heri. Asante sana. Promova TV, a home of testimonies. Promova TV tunakuja na kampeni hii. Kampeni yenyewe ni kuhusiana na ununuzi wa gari. Tumeamua tunahitaji kupata chombo cha usafiri, gari aina ya Noah, ambalo litatuwezesha kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuletea shuhuda, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kimya, lakini kuna baadhi ya marafiki wakatuambia hapana, kuna mtu mmoja ambaye pengine angependa kushiriki baraka hizi kubwa muhimu sana kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki cha Injili. Nasi tukasema ni wazo zuri, wacha tukuletee hata wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, rafiki yetu mpendwa katika Kristo, ambaye ungependa kunyosha mkono wako kwa ajili ya kutuwezesha kupata chombo cha usafiri. Kiasi cha shilingi milioni 25 ndio kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kupatikana chombo hiki cha usafiri, na tayari tumekwisha anza na marafiki wachache ambao wamechangia. Pamoja na pesa yetu binafsi tumepata kiasi kidogo, na ndio maana sasa tunakuja kwako ili kutuwezesha kukamilisha kiasi kilichobaki. Kufikia mwezi Juni, yani mwezi wa 6 2026, tunatamani tuwe tumekwisha funga kampeni hii na tuje hapa kukuonesha kwamba chombo chetu cha usafiri kimepatikana. Ikishindikana hapo, tutaenda mpaka mwezi wa 9, ikimaanisha Septemba 2026. Promova TV, popote pale ambapo tutaenda kwa ajili ya Injili, basi sadaka yako pia itaenda pamoja nasi. Tuma mchango wako na sadaka yako kupitia nambari ambazo zinaonekana kwenye screen hapo, ambazo ni kujumlisha 255766294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na kujumlisha 254113844735. Hiyo ni Safaricom M-Pesa Kenya. Namba hizi za simu pamoja na akaunti ya benki zote zimesajiliwa kwa jina la Jackton Arbogasti Msafiri. Shiriki sasa baraka hizi muhimu tuweze kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kutuwezesha kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana, shiriki baraka hizi na Mungu akubariki. Asante. Promova TV, a home of testimonies.